kubwa kabisa kwenye mnono watu wangu, na najua watu mnapenda kuona sana. Mimi niko na raha sana, maana daktari tumekusaidia, daktari kwa daktari mmoja. Watu wengi tumesaidia, watu wengi hata yule Joyce kaniyo kitu nimesaidia watu wake karudi. Pia at least aliambia daktari anamtafutia na matokeo yake utaona. Madam Joyce pia ametoa siku chache. Sawa, wewe ni vile kuna madharau na kiburi. Unaona aliyeko sahihi anakuangalia tu. Asemi kitu. Yangu. Malipo ndio hiyo. Habari? Kwa fresh? Ukuda kuda? Na gari. Niuzie gari basi. Mimi sijui hiyo gari kuna shida gani. Customer akikuja akijaribu kutest inakataa kuingia. Sasa inabidi tena nitafute mekanika tuje kuangalia. Akiangalia tena nikija kutesta ndio hiyo tena inakataa. Sijui sasa shida iko wapi. Lakini napenda sana. Bado miguu inageuzwa, mikono bado itageuzwa. Unajua mikono bado, mikono itakuwa sub monkey. Ama ongeze vidole. Ama hiyo chimbaze. Ama sabadilike sura nini? Waongeze tu mkono mwingine, mkono mwingine tokea hapo ikue tatu. Mimi nilikuwa nataka ikue pembe. Pembe kwa kichwa. Sasa tukufurahia nani? Unajua nani unasikia wewe leo? Unajua nikosea tumeongea sana. Madam Rose nikamwambia. Mpaka mimi mwenyewe nikajikolea. Lakini Hebu jaribu kurudia vile ulikuwa unarudia kusema daktari akuje kuombea. Sasa si kwa kuja sasa uombe. Nikuja maneno mengine sasa kwa nini unaniuliza? Na tukuulize nikutombea daktari. Unajua ni kuuliza sasa Mungu jipe. Unamuombea? Bado mimi naumwa. Unasikia maumivu ama uko sawa? Ni yote ni kama nimemea. Ngozi ni kama mimi nataka kubadilika ikuwe yani. Ya ng'ombe na mnyoa. Nitakuwa nikitembea na miguu ine. Sasa mimi sina huruma kabisa. Acha nikwambie story. Kuna mtu alipiga simu. Dika akapiga simu. Nikamwambia nina na daktari. Yeye simu alipiga simu na kutembea na mkono. Simu ilirudishwa jana. Daktari alikuwa anampea time, anaona daktari ni kama yeye. Unaona ni mjinga ama? Anaona hapo na sauti ndogo, anaona huu. Na tofauti yako tu simple. Unaona tu mjinga. Kuna mtu anafanyia kazi ya kufanyia. Tuko na madhara. Ngeleza huyo daktari. Aniachilie daktari nione vile nitasaidika. Sipe hizo mali sana. Sasa Madam Rose, ulikuwa unaomba kweli ama ilikuwa ni propaganda? Kwa kama ndio unaomba sidhani daktari. Mara mwisho alisema anaitwa Bada. Nani? Pastor Rose. Anasema hivyo. Kwa sababu anasema ministry. Mimi sasa nitajiita Pastor Rose. Pastor Rose Makoni. Bible kwa wapi kusaidia? Niko nani? Na wale wanakuwa kuleta hapa kwa mama ama kwa na wanatoka. Bwana wa utaratibu. Na ni hii kutoa wakati kwa kutana na mimi mbachi. Kwa kundi kama kuonekana wakiwa na mimi. Hivyo sasa
alikuharibia marafiki wako wote. Hata watu wameniogopa. Watu wataki kunikaribia, wanashindwa kwa nini ni ng'ombe? Ni mtu unakaa aje? Bila matokeo na kila njema. Na marafiki wako wote watakuwa maadui wako. Hizo zote zitapotea. Hizo gari hazitauza. Auzeuza. Itaharibika mimi. Ameivunjavunja, ameharibu. Sasa nifanye nini kama ameharibu? Uza gari. Gari imekataa, mteja anakuja. Uzia John Cena. Taki. Napeleka wapi huyo mkeme? Sasa alikuwa anaringa naye. Eh. Unajua kuna siku madam Zali nipigia haji aleko? Eh, uko wapi na gari? Lete kwa haraka. Nilikuangalia tu. Gari tu kiungu vizuri na roho moja. Alinifanyia madharau nyesi jai wana. Kwa sababu nataka kumwibia gari. Bana, na kuna wengine hapo walikuwa wanamsupport sana. Sasa hata kumwibia gari aleko kuna romba. Hajui wewe ndio wao ndio umesaidia. Imagine. Na wajua wawili lakini walikuja wakakuwa sawa sasa hivi. Washajionea walikuwa. Unaona mimi nakaa mwezi. Ana kama mwezi akiita mwezi. Ndio remember kumka siku ile nipigia sema kaniambia nenda gari. Ndio. Ile madhara unifanyia. Sasa simnisaidie jameni. Ara nikikuonyesha saizi nimekublock. Madam Rose. Madam Rose. Madam Rose, gei namba yako hapa. Nilikublock. Nzuri. Kama simu za nyumba 10 kunipigia kaniambia ndio nipigie John Cena. My friend ungae niona. Na niko nimesema hata kama nimekuchanga ndachanga nipelekee daktari mambo yake ishe mambo yangu. Edi niseme nimeenda hasara. Unaona? Ndio hii block. Nikuuliza madam Rose, ingekuwa ni mimi nilikufanyia ujinga yote hata kama ni wewe unamfanya nini? Mimi huwa nanipiga teke. Sipo akiomba msamaha sana. Mimi huwa nanipiga teke. Madam Rose. Nipiga teke. Sasa madam Rose, unalala aje? Amenipiga teke. Huyu sasa huyu mrango kaika. Sasa huyo mwana amefika. Mjia watu wa veterinary. Nipiga ngondo mingana, ndio. Na bidi. Sasa nataka ni nusu. Sasa ni nusu mkuu ya kuongea Mbona wale tusaidie? Tusaidie nini sasa? Wewe tu. Sasa hiyo ndio. Madam Rose, hizi mikufu yalikuwa mwanzo kwa mkono sasa ndio pepe 1020. Sasa hiyo ndio kwapi? Ndio kwa kwapi? Tena analia mwanzo. Kabisa wewe mwana huyu mwanzo unataka kumbalia. Ndio ulianzisha. Bora mama mama nao sasa. Sasa unajua mwenye asemi yako na nini? Kujeni gari kwa wapi? Tunapea tu hiyo funguo muende nayo. Anasema atawapea kifunguo muende nayo. Eh? Anasema atawapea kia gari muende nayo. Kifunguo gari na lock. Ni sawa tu. Pesa hii. Mali iko. Mwanae uja Madam Rose umekuzoea. Watu si wajinga Madam Rose. Madam Rose watu si wajinga. Ona mimi nakaa mjinga au kuna nidharau mimi ni mfupi. Ungejua acha una Madam Rose na nidharau mimi ni mfupi. Naona hali yangu sasa ni kama lakini imegoa. Shida imegoa imenipiga teke hii ya mama. Mbona umenipiga teke? Watu na hiyo bado ni kesi. Mbona umenipiga teke? Nataka nisaidie kireo nione kama nitalala mimi. Na kuuliza mbona umenipiga teke? Wenyewe. Ni kama hiyo ngozi inaendelea. Hebu shika usikie vile ni ngozi itakukuji. Eh, wallahi tena. Imemea. Nikuuliza umekia imemea pia. Ni kama aki nasikia kitu hapa ni kama mshika. Fanya aje? Ingia daktari mwambie mambo yamechemka. Ingia daktari mwambie mambo yamechemka. Mambo yanachemka.
ndio tupigie daktari hapa tuongee mkoa mali na ngozi yako. Tola kuja kuzungumza kidogo tuongee. Jamie. Are daktari. Sasa tuko hapa kwa Madam Roy. Amemea miguu ya ng'ombe. Tulipigiwa jana na majirani na toka usiku ilikuwa inaanza miguu ilikuwa inaanza kumuuma inafuta nasikia mguu inamfuta ma muscle inaingia kwa miguu. Bado kabisa. Gari waki sasa gari sahi gari waki. Tena anasema anasema angekulipa lakini amejaribu kuuza hizo vitu haziuziki, gari haiuziki, gari anaenda kupiga inazima, akimteja akikuja inazima. Sasa kitu anasaidia aje? Tunakumbuka niliona kwa video. Uliona anaunganisha waya simu. Hiyo ni ulimtumia radi karibu vitu zote. Tumpe simu ongea na yama utaki story zake. Haizi kupata. Anaitwa Boma ndio hii kwake kwa daktari hapa lakini anaioni. Mambo inachemka, mambo imechemka. Kwa upande wangu naomba tu muone huruma baba. Na usimuone huruma daktari. Kama afanye. Usimuone huruma. Daktari. Wone yule Lola yule alichange. Daktari. Lola huyu. Sasa daktari unaongea na Lola. Asunge murumia kidogo hata kama ni gari tu. Mimi auze hiyo gari akupeleke. Manake sasa gari haiwezi kuguruma. Shamba watu like wateja wamepotea. Supermarket ni kama sijui vitu vinaoza. Sasa usunge murumia tu kitu kimoja tu auze ndio akulipe. Murumia tu, amelia sana. Na anasema mkia ni kama imeanza kumea pia. Miguu imemea mkia pia anasikia kitu na mfuta kutoka kwa huko nyuma na ngozi. Na miguu sasa. Alafu ameanza kumanyoa ya manyoa sasa kuna manyoa yameanza kudokelezea. Alafu kuna mwingine alibua viatu jana tao. Viatu alikuwa ametuma viatu za 2000 ni Kikomba. Amkunji mtu akabeba kwa mgongo, akabeba kwa mgongo wale wa kubeba. Akapotea. Nilimpea namba yako alikupigia. Yeah,